Asante sana Mr. Speaker. Order, order, order. Asante sana Mr. Speaker na wabunge wenzangu. Mr. Speaker, mimi nitaenda kwa corruption na hii nchi. Nikianza na mambo ya shamba ya kujenga manyumba. Mr. Speaker, tusidanganyane. Ruto ni ule ule mwenye alitupatia promises ya laptop za mastadium akufanya. Saa hii Ruto, Mr. Ruto anatafuta pesa. Pesa flow cash yenye vile nchi inaweza run. Ana pesa ya kufanyia Kenya yenye aliwapatia. So mambo na kuweka masikio atuta, ama kwa macho kuwa utajengewa nyumba hakuna. Mr. Ruto cannot do that. Is Ruto from Nyanza. But Ruto from Sugoi, he cannot do that and will never do that. Wewe unaona tu anasafiri tu, kazi yake ni kusafiri tu. There's nothing he's doing for Kenyans. Tunalia njaa, yeye amenyamaza tu. Mr. Speaker, corruption yenye iko Kenya ni juu. And nimependa sana Sakaja amekuja na smart stealing. Amekuja kuwadanganya ati feeding program kwa mashule. There's nothing like that. Ndio utasikia siji hii term tulitumia 50 billion kufeed watoto. Sakaja ndio governor mwerevu sana, amekuja kuiba na ujanja. Waera sisi wazazi tutajipiga kifua, tunalishiwa watoto shule. Nothing like that itafanyika, Mr. Speaker. Sakaja amekuja kuloot government ya Nairobi na ujanja. Ukiona Jogoro saa hii kuna miti ameweka hapo yenye anataka kuweka singenge. Utasikia mara hiyo imechukua 200 million. Mr. Speaker, Sakaja is a wise guy. Mr. Speaker, ukiona tena IG General, IG Inspector General of Police, Kome. Kome alianza kupromote polisi 512 vyeo. Koti ndiye amemstopisha. Juu anaona hii serikali ya Jubilee wamepeleka tumbo yao tu. Yeye anataka ameshapiga hesabu na 512 police officers ndio watampatia pesa. Ukipromotiwa unampatia kitu kidogo. Ukipromotiwa unapatia kitu kidogo. Mr. Speaker, Kenya is totally and it has been run by corrupt people. Nikimalizia na mambo na CS kutaka kukule punda yenye napatia watu mateke. Wewe kama uko na roho endu chinje punda. Punda itakupatia teke, meno yote itoke inje. Mr. Speaker, hatuwezi danganywa. Hatuwezi danganywa. Hii serikali wanasema ilipewa na Mungu na sio uchawi. Na ukiangalia Biblia vizuri inasema binadamu anafaa kukula kenye iko na uvu mbili kama sijakosea. Punda ana uvu mbili, yake ni moja, ni rubber stamp. Ikipiga ni hivyo. Hakuna kurudilia. Sasa na siesa nakuja tuambia tukule kenye Biblia imekataa. Mr. Speaker, I rest my case hapo. Asante sana.